kwa sababu ulikuwa hivi ndio sababu ukafanya kazi. Thomas. Biblia inatuambia kwamba Thomas ni yule ambaye anagusa diposa akasadiki. Ulio kuna manya kwa anga naye kene. Huyu hakusadiki kwamba education ni nzuri ndio sababu akajisukulisa sana na mambo ya masomo. So T, he was talented builder. Alipo haja kazi ya upisi, alienda kafanya kazi ya ujenzi. Hebu angalia mji wake. Anajijengea. Eh? Anajijengea kwa sababu anatudirishia kwamba alienda masomo ya ujenzi. H, he was hopeful and happy. Kasi sote amefanya. Hiyo ndivyo alivyokuwa. Oh, he was optimistic. Kile Thomas amesikiria aji. Ndiposa M, he was mindful of others. A, he was able church worker. And S, he was sincere in service. The name Thomas. Amekuwa kigusa vitu na kusatiki kweli. Ameingia Ulaya, amesoma, kaona kweli. Lazima nirudi nyumbani. Wengine hawakurudi. Wamefilia huku. So, O, he was obedient. O, is an abbreviation. M, masagege. Ni wangapi wanachua maana ya masagege? Masagege ni nini? Yeah? Masagege ni nini maana ya? Well, maana ya masagege ni nini? Yeah? Nisa. Ni yale majani ambayo yanakuwa mengi. Basi, huyu masagege anayeitwa alizaliwa huku. Ndio sababu akaitwa masagege. Yale matani marefu. Diposa M, he was a man of God. A, a saint preacher. So S, he was simple and supportive. Alikuwa ni mtu wa kusaidia wengine. A, he was ambitious for development. Alikuwa na anafikiria na singatia sana mambo ya maendeleo hata kasini. Sangine wanakosana na mtu ambaye ajui ni kwa nini anas